Ngine ni kwamba mtu mmoja amefariki katika eneo la Suswa huko Narok baada kuteketea kiasi cha kutotambulika kufuatia ajali ya barabarani. Ajali hiyo ilihusisha magari mawili ambapo moja lilikuwa likitoka upande wa Narok na jingine upande wa Maimahi na kisha kugongana ana kwa ana. Gari alilokuwa akiendesha jamaa huyo lilishika moto. Manusura wengine ambao walikuwa kwenye magari hayo walikimbizwa katika hospitali mbalimbali katika eneo hilo. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya hospitali ya Narok. Amy, that's all.